السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتو كوزانجو اسلام وافريكا مشاريكنا كاتي تبيت يا لي ونيكوتوكا وزارة واقف يا مصري نميمني ايمن الاصل تشوكي كوشا الازهر سيوم يلو زكي افريكا نوتوبا هي نيكو انوانيا وسمهيفو كأكيدة نا كمونندو السماحة عقيدة وسلوكا سفزات جامعة نزاك من زمونك تكوفو مولا مليزي وابيون ببيوتا أنا إسامة كتاب كتاب كتكوفو يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر من زمونك أنا كتكييني اليوم مبيسي ولا هاكو تكييني اليوم مزيتو نانينا شهودية كوانبا كنا مونغو منجينا أنا يستحيك كوابديوا كو حاكي سيبكو من زمونك تكوفو مولا مليزي وابيون ببيوتا Ali peke yake na wala hana mshirika wake. Nani nashuhudia kwamba bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na risala ya kimataifa iliyofanya usamehevu, uepisaji, viwe mfumo wa maisha. Hakuna mazito yoyote katika dini wala hakuna uzito wowote katika kuyapepa majukumu. Hakuna shida au ugumu wowote ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama jaala alaikum fi dini min harajin, wala hakuweka juu ya yenu mambo mazito katika dini. Anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hakika dini ni nyepesi na hakuna mtu yeyote atakayefanya nzito isipokuwa hamshindi. Basi ongezeeni, jongeleanini, bayaneni habari njema, saidieni asubuhi na mchana inapokuwa safarini na sehemu ya usiku. Kwa hiyo usamehevu katika sheria ya Uislamu sio neno linalotamkwa tu au alama inayonyanyuliwa juu, bali ni akida wanayoishi Waislamu wote na wakaifanya ikawa mfumo wao wa maisha, lakini pia ni msingi miongoni mwa misingi aliyoimarisha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa waja wake watangamane kwayo na akaijalia ikawa sababu ya kujipata radhi na msamaha wake pamoja na rehma zake, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waliafu waliasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, na wasemehe na waachilie mbali. Je, nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu akusameheni? Ni kwamba tunachojitahidi ni kuufanya usamehevu uwe mwenendo wetu kimaisha, kwani ulanganiaji wa Uislamu wa usamehevu ni ungeleaji wa kiutendaji na kiutekelezaji. Mwenyezi Mungu mtukufu ametoa wito kwa waja wake akiwataka wawasamehe waliowakosea na wawe wasamehevu. Na wito huu umekuja katika sehemu nyingi ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. مما نماوفو هاي لنغاني بينغو اوفو كواليليلو جيما زايدي هابيولا امباي بين ياكو ناي بانو ادوي اتكوا كاما رفيكي جماع وكوكونيا وشنغو. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliutekeleza usamehevu kivitendo akiwa na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mfano mzuri wa kuigwa kwa umma wake na kwa utu kwa ujumla, ambapo anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mambo yalivyo milki rehma yaongezayo. Na anasema mama wa waumini bi Aisha, Sayyidatu Aisha radhiallahu anha, hakuwahi mtume sallallahu alaihi wasallam kuchagulishwa baina ya vitu viwili
isipokuwa alichagua chepesi kama hakikusababisha zambi. Na kama kisababisha zambi, basi yeye alijiweka mbali nacho. Na hapa kuna swali ambalo lazima kila mmoja wetu anapaswa ajiulize wazi wazi na bila kificho, nalo ni kama lifuatavyo: je, sisi tunatekeleza akida hii katika mienendo yetu? Na je, tumeifanya ikawa ni mfumo wa kutangamana baina yetu na baina ya yetu pia na wengine wote? Usamehevu ni mwenendo mzuri ambao lazima utekelezwe na pila Muislamu katika nyanja zote za maisha yake. Na kwa hivyo tunaona usamehevu baina ya mke na mume wake nao ni uhusiano wenye hadhi ya juu mno katika mahusiano ya wanadamu. Na ni moja kati ya alama za utukufu wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na Mwenyezi Mungu mtukufu amebainisha wazi kwamba uhusiano wa wanadamu unajengeka kwa mapenzi, rehema na mtangamano mwema. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na katika ishara zake ni kuwa amekuumbieni wake zenu kutokana na nafsi zenu ili mpate utulivu kwao, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Na anasema pia: waashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Na kaeni nao kwa wema, na ikiwa imewachukia, basi waenda imkakichukia kitu, na Mwenyezi Mungu ametia kheri nyingi ndani yake. Na anasema pia Mwenyezi Mungu: walahunna mithlu allazi alayhinna bil ma'ruf, na wanawake wanayo haki kwa sheria kama ile haki iliyo juu yao. Kwa maana ya kwamba wanawake wana wao uzuri wa kushubiana nao kwa wema, na wanaume wao kama vile ambavyo wao anavyopaswa kuwafanyia vivyo hivyo waume zao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam: mbora wenu ni yule aliye mbora kwa watu wake wa nyumbani, na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu wa nyumbani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia sana kuwatendea wema wanawake, ambapo anasema sallallahu alaihi wasallam: mume asimchukie mke wake, na akichukia kitu chochote kile katika tabia za mke wake, atambue kwamba mtu mwingine anaweza kukipenda. Na wasia wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa juu ya wanawake kabla ya kufa kwake, ambapo alisema sallallahu alaihi wasallam: usianene kuwatendea wema wanawake. Kwa hiyo usamehevu unatakiwa uwe mwenendo wa wanandoa wawili, na iwe sheria ya kibinadamu inayoyapangilia maisha yao. Uzuri ulioje wa maneno ya Abu Darda radhiallahu anhu alipomwambia mke wake radhiallahu anhu: utakaponiona nimekasirika, basi niridhishe, na ninapokuoneshe hasira zangu huwa ninaridhika. Katika mtangamano mwema wa kibinadamu uliosimamishwa na misingi ya uadilifu pamoja na usamehevu. Vile vile kuna msamehevu na jirani. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake kitukufu: waabudu Allah wala tushiriku bihi shay'an wabilwalidaini ihsana wabizil qurba walyatama walmasakini waljari zil qurba waljari ljunub wassahibi biljambi. Muabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote, na wafanyeni wema wazazi wawili na jamaa na mayatima na masikini na jirani wa jaribu wa karibu na jirani wa mbali. Wingi ulioje wa usia
ومتومي صلى الله عليه وسلم جوا جيراني أنا سيما متومي صلى الله عليه وسلم جيبوريلي اللي اندليا كوني أسيا جوا جيراني مباكا نيكازاني أتني ريسيشا نانا سيما متومي ويتو صلى الله عليه وسلم أنا مؤمني من زمونكم متكوفو نا كوي أميني سيوك يا مويشو أم كريمو جيراني ياكي نانا سيما متومي صلى الله عليه وسلم نينا آباك ومنزي مونغم تكوفو ها أميني متو يويوتا نينا آباك ومنزي مونغم تكوفو ها أميني متو يويوتا نينا آباك ومنزي مونغم تكوفو ها أميني متو يويوتا أكا أوليزوا نمتو غاني هويو إيو متومي ومنزي مونغم تكوفو أكا سيما متو هويو نيولا أمباي جيراني ياكي ها سلميكي نا شر زاكي نانا سيما متومي ويتو صلى الله عليه وسلم مبورا زايدي ومرافيك مبالي يا منيزي مونغو متكوفو نيولي علي مبورا كوا منزاك نجيران مبورا زايدي كوا منيزي مونغو متكوفو نيولي مبورا واو كوا جيران ياك نانا سيما متومي صلى الله عليه وسلم أميني سيولي أنا إلالا وكاتي جيران ياك علي كريبو ناي أننجا وسمعيفو unatakiwa vile vile one baina ya mtu na wafanyakazi wenzake na katika vyuo vikuu na katika shule mbalimbali na sehemu zingine zote na Qur'ani tukufu imeimarisha uhusiano baina ya watu wote ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. إني واتو هكي كسيسي تومكم بيني كتوكانا نوانوما نوانواكي نتوم كجاليني كوني مطايفا نمكابيلا إلم جوانا هكي كاليم تكوفو زايدي كاتيين كوى من زمونغو نهويو عليم تشامونغو زايدي كاتيكا نيني هكي كا من زمونغو نمويني كجوا ومويني خباري usamehevu barabarani na katika vyombo vya usafirishaji na pia na miongoni mwa alama za usamehevu ni usamehevu wa nafsi kwa mali na vile vile usamehevu katika mambo ya biashara na katika kudai deni lake mtume wa Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu anayekuwa msamehevu pindi anapouza anapouzwa na anapounua na kununua na anapodai alipwe deni lake ninasema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu anisamehe mimi na akusameheni nini na katika toba yetu ya pili sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu Mula mlezi wa viumbe vyote na ninashuhudia kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, Mula mlezi wa viumbe vyote. Na ninashuhudia kwamba Bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe na mjana mjumbe wake. Ndugu zangu wa Islamu, hakika miongoni mwa alama zeni ya hazi ya juu za usamehevu na zilizo nyepesi pia ni maneno mazuri. Ni kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu waqulu lilnasi husna nasemeni kwa watu kwa wema na pia waqul ibadi yaqulu allati hiya ahsan waambie waja wangu waseme maneno mazuri na maneno mazuri yanakuwa kwa watu wote bila kujali tofauti zao za rangi jinsia na imani zao na jambo hili kama linamaanisha kitu basi litakuwa lina maanisho ubora wa malezi na tabia njema. Na imesemwa kuwa uzuri wa tabia ni kitu chepesi, ni uso mkunjufu na maneno laini na mazuri. Mungu mtukufu anamwamrisha bwana wetu Musa alayhi salam amsemeshe Firaun kwa maneno mazuri pamoja na kiburi na ubishi wake anasema Mwenyezi Mungu mtukufu idhhaba ila fir'aun innahu tagha faqul lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkar au yakhsha
nenda kwa Firauni, hakika yeye amezidi juhuri, mwambieni maneno laini, huenda akazingatia au akaogopa. Tunapaswa tujiepushe na mambo ya upuzi, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na ambao hujiepusha na mambo ya upuuzi. Na anasema pia, ya ayuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya sawa sawa. Na anasema pia, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa tu'ti ukulaha kulla hinin biizni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatazakkarun. Hepo hukoona vipi Mwenyezi Mungu alivyopiga mfano wa neno zuri. Ni kama mti mzuri, mizizi yake ni imara na matawi yake yuko mbinguni, hutoa matunda yake kila wakati kwa izini ya Mola wake mlezi. Na Mwenyezi Mungu huwapigia watu mifano ili wapate kukumbuka. Na anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hakika mja anaweza kuzungumza neno katika yanayoridhiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu bila kukusudia, na Mwenyezi Mungu mtukufu akamnyanyua hadhi za juu. Na hakika mja anaweza kuzungumza neno katika yanayomchukiza Mwenyezi Mungu mtukufu bila kukusudia, na likampeleka neno hilo motoni. Na wajibu vile kujiepusha na kila aina ya maneno machafu. Kwa kauli yake mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika muumini sio katika kulaani au kukashifu au kutoa kauli zisizopendeza. Hakika usamehevu ni ukati wa baina ya viwili vinavyokinzana, ukali na kupuuza. Vyote hivyo ni ukali ulio mbali mfumo wa Uislamu wa kati na kati, ambao unakusanya aina mbalimbali za usamehevu na urahisishaji na huruma, ambavyo humlazima aina zote za siasa kali na kujikweza kidini na kubindukia pamoja na kupotosha watu. Tunakuomba ewe Mola wetu mtukufu, uturuzuku usamehevu katika kauli zetu, katika vitendo vyetu, katika mtangamano wetu na katika mambo yetu yote, na utusuluhishie tulicho sigani, na uilindi nchi yetu na nchi zote duniani. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.